Uyu mwigeme mubona itwa Shanti. Akazi kiyo kamisi yose nubukuin video. Isaac TV kwa mugende gwira tumubaze. Eka hobi mazi misi bina vugwa yuko. Ashobora kwa ari mu rukundo na Landry Promoter. Twese turamuzi. Eka bigina kana vugwa yuko. Yigeze gusohokana no mu rukundo na Satsbi. Eka biranatera n'impari zikomeye cyane n'ingorane mu rugo. Inyuma yaho yandika ama message akomakomeye urukundo yandikira Satsbi. Ngo umunsi umwe Belle Nice arayabona maze biratera impari eka n'ingorane zidasanzwe. Mbega byagenze gute? Izo nkuru haro kuri kurimo Ashanti yabyishuye. Reka tumukurikirane. Walimwengu anaongea mama. Kwa nini? Walimwengu. Mambo ni mengi muda ni mchache. Yaani sijui nianzie wapi. Anzia hapo hapo kwenye walimwengu wanaongea wanaongea nini? Bakuzi wa Isaac TV mwihanga ni tunzaza kumubaza ibintu byinshi sana uno munsi kandi mu Kiswahili kamem. Ndakuliza mu Kiswahili kwa sababu ndio hivyo umependa Kiswahili. Yeah. Sasa ulianza kuni video lini? Video vixen lini? Demi this nice. Hivi kwa nini ma video vixen wanawapa sura ambayo sio? Au ni kweli jamani? Kwa sababu wakati wengine wanasema labda wale wa video vixen wana tabia kulela na wasanii, wana tabia ya ukahaba, wana nini? Hizi issue hujawahi kukutana nazo hizi? Hapana. Hujakutana na hizi issue? Mimi wakinionja wananiambia hivyo lakini mimi sizioni. Hujakutana na hizo scandal kwamba Ashanti ni kahaba ni hivi nini? Kweli? Okay. Yeah, kwa sababu na wenye na shoot nao wanajua. Okay. Sikimaza ku shoot mimi na naondoka zangu naenda nyumbani. Mchezo wa kujikicha hakuna. Na nini kukipi? Eh? Unajua sikimbili kutoka. Sikimbili kutoka sasa kufanya hivyo kwa sababu ya kutoka sijui ni. Hapana. Umeshawahi ku date na msanii hata mmoja? tuwe wa kweli Ashanti. Eh, tuambizane ukweli. Umeshawahi ku date na msanii hata mmoja? No. No. Bado. Au una feature? Hapana. Nikwambie. Okay, sawa. Stories zimefika mbali sana mpaka imesemekana kwanza kabla hatujaenda kwenye masinene ya walimwengu. Tuanze kwanza kazi zako binafsi. Video ya kwanza ilikuwa ya Beka Flavor. Beka Flavor Tanzania. Ah, bon. Okay, ina maana watu bado kukuona hakushangaa. Sijui kama alikuwa shanani hii, huyo mziki haukuvuma sana kule. Okay. Na ukitazama sasa tofauti, kwa sababu unaenda Tanzania unarudi, utazama unapaka sana au ni kidogo kidogo? Sometimes hata miezi miwili narudi. Miwili unarudi? Miwili narudi. Okay. Unafanya kazi gani kinyume ya video vixen? Business. Business zipi? Natoa vitu Dubai. Mm-hmm. Tanzania pia. Kwa ni boss lady? Una duka? Sijaga nikosesha riski. Just ni kwaga nimefungua duka, but nilifunga hicho kipindi cha COVID. Lakini natarajia tena kufanya. Natarajia tena kufungua. Okay. Sawa. Na ukijaribu kutazama wana kazi inalipa? Video vixen inalipa? Sio kipato cha mtu ambacho anaweza kusema natumia pesa alafu nisubiri tena video nyingine nipate pesa nao. Ni ya kawaida. Okay. Tunachokijua kwako ni kile ambacho nataka tujue kwa, tujue sisi. Kitu gani ambacho unahisi tukifahamu kutoka kwako? Labda kitu kingine ambacho wale washikaji wako wa karibu na nini ndio wanafahamu, lakini kwa social media hatukijui kwa Ashanti. Ni mtu simple, afu ni mtu mzuri sana. Licha ya gisi watu wananijudge. Watu wanakujaji vipi? Kivile gisi watu wananijudge. Kivipi? Wanasemaje? Kwa mtu ashaye kunaambia. Ashanti, mimi kipindi naanza kuongea na wewe. Nilikuwa sijui kama uko hivyo gisi mimi nasikia watu wananiambia. Okay. So mimi siwezi jua. Okay. Nikamwambia mimi sitaki kujua but gisi wewe unaniona ndio gisi niko. Okay. Kwa hiyo. Okay. Na zaidi wenye wananijua ni wasio ambao wanakaa nao nyumbani kwetu. Okay. So hiyo. Sawa. Unaishi mwenyewe unaishi na wazazi? Na wazazi. Unaishi na wazazi. Wazazi wanakuruhusu kazi hizi? Mwanzo walikuwa wanakataa, ndugu zangu walikuwa wanakasirika lakini kuacha tu sababu waliona kama naendelea tu nafanya na nafanya. Okay. Sawa. Tukiwa kwenye kitengo cha kazi yako pia. Ni mambo mengi sana huwa yanatokea kwenye Queen video kutoka usiku. Wakati mwingine wanakuchisha scene za maajabu ajabu. Scene gani ambazo huwezi kucheza kabisa kwenye uigiza kwenye masuala ya video vixen? Labda kuvaa bikini. Kuvaa bikini afu nimesimama like nimesimama tu nafanya
zile vitu ambazo natambia kitufanya na. Ya, hii ya saati. Bikini maana nake like chupi. Chupi na sutie, okay. Ile ya saati tulikuwa kwenye maji tu. Kwa, nimeona tu nikawaida tu barini. Barini hata mwenyewe hata nikiwa kunikuwa mpisini, lazima tavaa vile kawaida. Ya, ndo maana sikuchukulia kama nimechukulia simple. Okay. Huwezi kuvaa bikini hata hiyo vipi? Hapana. Kabisa. Lakini vingine vyote fresh. Ukisi video no. Fresh No. Ah lakini script inataka hivyo. Sasa ukiweza kutuonyesha mimi natulia nipa. Unatafuta mwingine? Unatafuta mwingine atafanya hivyo mimi sifanye. Lakini ukata mauno sawa? Ah si kati mauno kwa kweli. Ah ah. Sasa wewe ni kujikula kula tu kwenye video basi. Okay. Sawa. Huaga kuna vitu vingi sana vinasimwaga kwa wanawake ambao mko kwenye video vixen. Hasa nende sasa kwenye walimwengu, maneno ya walimwengu sasa. Ndio maneno nataka unipe wazi, unipe ukweli wote. Walimwengu wanasema hivi, wewe ni mkazi wapi? Wa Buyenzi, Buiza wapi? Sehemu gani? Buyenzi. Babara ngapi? 23. Okay. Unasema kwa wanawake wa Buyenzi waga ubazi au waeleweki? Hawaeleweki kivipi? Kimapenzi. Yaani kutoka na wanaume wawili watatu wa kawaida sana kwa mwanamke wa Buyenzi inavyosemekana. Wewe unaliafiki hilo? Pana wanawake wako na tabia za hivyo. Lakini haijawahi tokeaga shanti kwako. Ukadit na wanawake. Mimi nimetokea zamani. Wanaume wawili wakati mmoja. Nishawahi kutokea zamani lakini sio hivi. Zamani. Zamani manake? Yaani hata miaka miwili imepita. Umewavuruga wawili hivi. Ya wili nikavuruga kwa hiyo nikaona kama sio issue kwa sababu huyu atakusumbua, wewe atakusumbua, kwa hiyo watataka waongee na wewe anytime. Kwa hiyo utachanganyikiwa. Mimi kwa mimi nachanganyikiwa. Okay. Walimwengu wanasema Ashanti anajivuna hapana mchezo. Yaani anadharau mwanamke. Haya usipimi. Kweli? Kwa sababu sitaki mazoea na wanawake. Akiwa wanaume sawa. Wanaume wenye wanajielewa. Yaani una marafiki wa kiume na marafiki wa kike? Wa kike sitaki mazoea sana. Sio sana. Marafiki wengine wa kiume. Mm. Okay. Sasa kwenye hapa kwenye huu rafiki wa kiume. Wewe na Sabiri wewe kusemekana kabisa mpaka mmedate kabisa. Kwa sababu ushikaji wewe na Sabiri. Mimi nisikie hizi issue nikasema sasa inakuwa vipi? Yaani mpaka ikaleta fuyu walimwengu hao mama. Walimwengu walifika pale mpaka wakasema. Yaani mkaanza kuniongelea mpaka wakasema haiwezekani Sabiri sijui nini mpaka ikaleta shari. Vita kabisa Sabiri kati ya Sabiri na Belle Nice. Na Belle Nice. Mwanamke wake bwana. Maneno akasema aliona hata SMS zako za maajabu kwa simu yake. My God. Walimwengu tupe kweli. Sio kweli kwa kweli. Sio kweli. Na kwanza na Belle alifurahi sana. Licha siwezi kuviongelea sana lakini ni hivyo hivyo. Lakini una ushikaji wewe na Sabu hujaanza leo. Haujaanza leo. Sasa tulikuwa tunafahamiana deep. Hajawahi kuambiaga kama kuna furugu zimetokea nyumbani na nini kati yake na kisa wewe punguza SMS kali. Mimi SMS ngapi zina mtumia Satibi? Hapana. Satibi sio mtu akupenda kujibujibu SMS kweli? Mimi tajuaje na mimi simwandikia message. Satibi mnawasiliana. Kawaida, yani kama pana issue hapo sawa. Lakini ngo hivi hivi tu hivi hivi tunaongea nini? Tunaongea hivi tu. Okay. Sawa. Hapa hapa kwenye walimwengu iliwahi kufika ni inavyosemekana. Ashanti kwa kweli sijui nini ana date na Landry Promoter. Hizi issues ziko vipi? Kwa sababu tuachane na Sabi sawa, haya ilikuwa sio kweli. Kwa sababu na mimi pia nimefanya utafiti wangu nikutana sio kweli. Nimetaka tu nijue unaongea vipi. Lakini sasa kwenye hili la Landry Promoter. Paravuga ati Ashanti na Landry Promoter shakuwa ni mrukundo. Ndivyo inavyosemekana. Tupe ukweli kidogo. Sio kweli. Landry bwana anathibitisha hili. Yeah. Landry bwana anathibitisha anasema mpaka mimi nitaoa au mtoto mimi naoa kweli. No, alikuwa anatania tu. Alikuwa anatania? Sio kweli? Shati. Au unamkana? No, sio kweli. Alafu ujifanya na interview kabla hata ya kuja hapa kaniambia mimi yule mtoto nimemzimia. Jamani niacheni. Labda na mimi sijui kama ananipenda yeye amekuwa mimi ni njoo. Sasa hajakwambia? Mimi ni njoo natania. Sikuwa tunafanya video. Lakini hajakwambia? Jamani mimi natengeneza kiki. Yeye anajua niko na bwanangu. Hawezi kunipenda. Anajua? Anajua yeye kama? Landry, umesikia? Ana una bwanako. Na Landry anajua. Lakini kuna nomi tuna michezo hiyo.
Hata kama una ni mwana bwana wake anasema mimi yule bwana madam hajakuoa saa nini? Mnaishi nayo mwanaume? No. Hajakufika tapete ya uchumba, huna tapete ya uchumba. Nitavaa soon. Lakini Landry iko katika nguvu zako, katika wanaume ambao like unazoka date nao. Sawa na msimamo na nini? Like, ni mwanaume. Unajua mwanamke kudharau mwanaume. Ah, sio swala la dharau, ni swala la kupenda. Ni swala la kupenda mtu unaweza kupenda, unaweza kupenda wote ule. Kwa kumpenda mtu anaweza kumpenda wote ule. Okay. Siwezi kusema kama siwezi kumpenda like no, lakini kumpenda anaweza kumpenda wote. Okay. Sawa. Tabia mbili za wanawake wa bwenzi ambazo huzipendi kabisa. Eh, hey, wao ni wanaongea jamani. Eh? Ni waambea. Ati nini? Waambea. Mimi utakuja hata siku moja utakuja kuniona. Yaani nini? Tabia moja hiyo waambea. Ehe, mbili. Sivyo ni waambea. Ehe. Then umbea ndo kula kuna kila kitu umo umo yani. Umo umo. Yani sielewi. Yani ndo hivyo hivyo alivyo. Okay. Sawa. Wewe ni mwanamke wa bei eh? Ukizungumza wa bei like wa bei like namaanisha si rahisi rahisi mwanaume kupata. Ha? Na sasa hivi ndo imezidi sasa. Ah ah. Go sap. Sasa hivi ndo imezidi. Mhm. Kisa tu hug me. Video hug me nimekupandisha mabega ndio ume umekuwa bei hapana mchezo. Yaani mwanaume kutaka kuchukua kama kama kipindi ambacho nilikuwa nasubiria. Okay. Kwa kitu ambacho ulikuwa unakihitaji afu ukakipata kwa huyo muda. Okay. Lazima kwanza utasikia furaha, utajifariji mwenyewe kwa vile vitu ambavyo umejipangia kwenye maisha. Okay. Yeah. Sawa. Walimwengu alipokuja Oti Brown inasemekana ulikuwa karibu yake asilimia 100%. Yaani ndio ulikuwa kama kipozeo chake. Walimwengu. Tupe mwanga kidogo mama. Sio kweli. Sio kweli. Sasa mbona yote sio kweli? Sio kweli. Hata wenye tuko tunatuko kwenye shooting wenye pekee wanajua. Lakini simejua alikuwa amefikia wapi siku najua. Mimi kipindi nafika niliona amefika kwenye mitandao nikasema okay. So pali pita sema kama siku mbili kabla tu shoot. So ndo nikawa nimepigiwa simu. Inabidi nyimbo utashoot. Kuna issue Inabidi uingie huko. Okay. Kaambia okay. So mimi niko sijui chochote. Mara kwanza tunafika pale ndo nikamuona nakuta kama hivyo yani mimi sikukuwa interested kwa mtel kwa sababu nilikuwa nashasikia tu kama nitashoot na set. Okay. Na baada ya hapo hakuna mawasiliano mengine yameendelea baada? Kweli. Yaani ndo kabisa mmemaliza. Ndio, tumemaliza. Okay. Na kwa sasa hivi sijui malipo yako wamemaliza kabisa, wamekulipa vizuri, wamemaliza. Vizuri. Wamekamilisha. Ndio video ambayo ulipo lela nyingi au ilikuwa kawaida tu kama video zingine? Ah no, sio kusema ndio video ya kwanza pana nalipo pesa ambayo nikiwatajia wananipatia. Hivi mwanaume ukihitaji kuchukua kwa pesa ngapi? Hiyo pesa mimi sihitaji yake. Kweli? Asa lakini inasaidia wengine wanakutazama. Mara nyingi siongeaki kwenye interview kuhusu pesa. Ah okay. Sawa. Acha kidogo niende kwenye maswali personal kidogo kivyako wewe kama wewe, Shanti kama Shanti. Watu wa aina gani upendi mazoea nao? Watu wa aina gani kabisa? Yaani mimi sipendi kabisa mazoea na watu hao. Ni watu wa design gani? Watu ambao wanajisikia. Kuna watu unaweza kukaa nao. Ni like wanakuona, kwanza mimi sipendi kushushwa. Sipendi kuikana watu wanishushe. Yaani naona kama vile, yaani hiyo ni dharau kwa sababu ninapopatarajia mimi kupafika. Hawezi kunishusha kiasi hicho. Maana mimi natarajia kupanda, wewe unataka kunishusha kivipi? Kwa hiyo nikikana watu ambao ni wana madharau. Hiyo sehemu mimi sikai. Yaani upendi madharau. Hapo madharau hicho ni kitu cha kwanza kabisa. SMS gani WhatsApp ujibu? Ukiona mtu anakutest popo. Ah. My God, uchafu gani usijibu? Mambo. Yaani ni mtu ambaye yaani ni kitu ambacho mambo. Aya. Mambo ya okay, nikisema poa mzima sisi ndo nini? Yaani wewe niambie kama ni kitu fulani Ashanti ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani nenda direct. Sipendaki kukatikiza mambo, yaani wewe nenda direct. Kama unanitafuta nitafute, sema hivi na hivi na hivi. Okay. Hizo mambo mno. Kupendi. Hivi ukiambiwa kwa mpalangi unaelewa nini? Nakufa. Hivi una matatizo eh? Hapana, sinazungumza.
Ni sehemu ni kama sehemu tu Tanzania like. Ah ni mji fulani hivi. Ah okay. So kwa nini umecheka? Ni juu umeniuliza hilo swali. Okay sawa. Na Ashanti, wewe ni mwanamke ambaye kama ulivyotuambia unapenda kupanda, unapenda kuendelea na maendeleo, unapenda unajiona wapi baada ya miaka mitano? Uko mbele unajiona wapi? Hey, najiona sehemu fulani hivi. Yaani najiona ndio. Mhm. Mhm. Okay, wapi uko? Bali. Mm-hmm. Okay. Na ma video vixen wengi huaga wana matatizo ya kuwa easy sana, kuwa rahisi sana inavyosemekanaga. Mimi siajui hayo. Lakini wanasemekana wanakuwa easy sana kwa watoto wa kiume. Ndivyo ulivyo? Easy kwa watoto wa kiume like Evo tu, yani ni wanawake fulani hivi ambaye yuko easy kwa kila mwanaume kwa kuhisi labda huyu atanipa deal, huyu atafanya hivi. Hapana kwa watu wako tofauti. Sawa. Mimi si pendi kumuonesha mtu dharau mwenye ajani dharau. Haja kudharau. Na kuna watu wengine wanaanza kumjaji mtu labda huyu anaongea na huyu anaongea na huyu anaongea na huyu, hawajui mko relation gani. Okay. Naanza nikasema aje. Ni kama kisi nimesema mimi sipendi marafiki wa kike, napenda marafiki wa kiume. Pana watu wenye wanakujaga na points. Mwanamke akikuja atakwambia maybe nikopeshe pesa au twende huku tuzurure. Sogeza mic, okay. Kwa mwanaume sometimes anakuja na points. Okay. Ashanti ni hivi. Nakupenda ni kadha wa kadha wa kadha. Kama anakupenda anakwambia mimi nakupenda, ukimkata mnakataliana ni wewe. Mambo yamekwisha. Kwa hiyo hivyo. Hiyo kusema kama wanani warahisi sijui. Okay. Like mimi nasema kitabia yangu. Kivyako. Kivyangu mimi kwa mtu ambaye hajanidharau siwezi kumdharau. Okay. Kwa hiyo nitaongea na kila mtu vizuri. Okay. Sawa. Ashanti, ushawahi kudeti na mume wa mtu? Ushawahi kudeti na mume wa mtu? Mama anajicheka. No. Jamani angalie Ashanti. Kweli? Natongozwa na watu sana lakini najitia pare yangu na mimi. Okay. Na mimi naweza kanitokea huko mbeleni. Kwa sipendi kwanza, yani sipendi mtu kwanza. Anishutumu kwa kumchukulia mume. Yani ni afadhali useme bwana mwenye atakuoa kuliko mume wa mtu. Afadhali mwanaume tu wa kawaida. Okay. Sawa. So, mwanaume haridhishwi na mwanamke mmoja. Unakubaliana na hili? Yes. Kweli? Ndio maana huaga ushangae hata wakikufuata waume za watu nasema fresh tu, sio mbaya. Si shangae hata kidogo. Na wako kwako kabisa unaamini kuwa hauko mwenyewe. Hata yes. Unaamini hilo? Mama, nakufa. Kabisa? Ili mradi anakujali, anakuheshimu. Maybe anakupa cha unataka. Ukimtaka anytime yupo. Kwa hiyo. Ushawahi kumfuma mwanaume wako? No. Ushawahi kufumwa? Nishawahi kumfuma, yes, but so kwa macho. Kwa SMS nini? Okay. Na kwa nini unashika simu mwanaume? Sio simu kwa mtu kuishika mimi. Nimejua kupitia mtu mwingine, sio kwenye simu yake. Sasa watu walimwengu mamangu wanaharibu mengi. Ushawahi kuliaga kabisa kwa kisa mwanaume? Yeah. Sana. Uko romantic vile? Uko na wivu kiasi. Una wivu? Jamani. Yeah. Okay, sawa. Huyu ndio Ashanti. Kwa hiyo tunahitaji kumjua kiundani zaidi. Na wazazi wote wapo, baba mama. Yeah. Ushawahi kutambulisha mwanaume wako? Na mkaachanaga au bado mpaka hivi mko naye? Huyu mwanaume. Mkaachanaga but so sasa hivi hawajamfahamu. Kwa sasa hivi hawajamfahamu. Kwa nini? Sitaki kufanya haraka kama unajua mtu kishakosea mara ya kwanza, usipenda kukosea mara ya pili. Okay. Kwa inabidi uwe makini tena. Kwa makini. Yeah. Ushawahi lala guest? Ukisani kisafiri? Kisafiri. Appointment na mwanaume guest. Kwa tu mkweli. Si kawaida. Kwani vipi? Nataka kumfahamu zaidi. Hiyo ni private. Hiyo ni private. Yeah. Sio lazima tuyajue haya. Kweli. Okay, sawa. Na mara nyingi nikitazamaga hizi kazi zenu hizi za video vixen za kuwa na challenge nyingi. Challenge gani cha kutaga ukasema dai sasa hii ni challenge kwa kweli? Ya kunitia uoga maybe. Yani ya kutia stress eh? Kunitia stress imenipa stress na uoga pia. Ipi? Hii ambayo tulifanya kwenye hug me tumefanya barini.
ile location ilikuzingua hapa na mchezo. Vibaya mno. Yaani sijawe kukupenda nasema yani nimesema hapa mimi najitoa. Kama niko yani nilikuwa sema mle then naenda kufa. Cause sipatana na bahari. Okay. Sogeleagi bahari. Okay. Okay, sawa. Tupane contact za simu. Mtu akuhitajia Shanti kwa ajili ya kazi na nini tu. Anakuja tu pale kwenye page zangu kuna namba yangu. Unatumia jina gani Instagram, Facebook? Ashanti Asani. Asani nani? Baba mchumba. Baba. Mchumba? Eh. Hey. Una tatua hata moja kwenye mwili wako? No. Kweli? Siwezi. Ashanti. Sure, siwezi kweli. Wewe ni mtu wa Kiislamu eh? Mm. Jamani. Okay, sawa. Unaamini katika kujiamini bila shaka? Naamini katika kujiamini. Yaani yeah. Unajiamini kivile, okay? Na hupendi mtu wa madharau kabisa. Sipendi. Sawa. Utajuaje kama mtu amekudharau? Unamwona? Tabia gani mtu akuletea dai sasa amenidharau? Ni jinsi atakuchukulia mbele za watu. Okay. Unajua kuna dharau zingine sio mpaka kuoneshe wewe. Mm. Kuna dharau zingine anaweza kuonesha hata jinsi uko tu naye kama hivyo. Mhm. Swali gani hupendi kuulizwa? Like, na nani? Mm. Na mtu yoyote. Na watangazaji waandishi wa habari haswa. Na? Yoyote anaweza kauliza. Yoyote anaweza kauliza. Haina norm. Swali lolote unaweza kujibu. Lakini ni inatokana na swali. Okay. Sawa. Katika kuelekea tamati ya kipindi chetu, ameshawaalika kule kwenye page zake Instagram, Facebook, mumuone Ashanti Asani. Yeah. And then mdeal naye, mambo yote yatakuwa fresh. Namba ya simu kama utajisikia utam. Hivi DM unaweza kupokea SMS ngapi kwa siku? Hey, message ni nyingi. Kweli? Kutongozwa kwako ni kawaida eh? Kama mtoto wa kike. Yeah, okay. Sawa. Mimi nina maswali yangu takribani manne. Utanijibu ndio au hapana. Yes or no. No comment haitajiki kwenye maswali hayo. Ni game ya mimi na wewe. Upo tayari eh? Yeah. Okay, Ashanti anatumia condom kwenye mapenzi sometimes. Unajua ni maswala mbola zima kila mtu wa... Please. Iki ni kitu mbacho, unajua ni kwambie, kuna watu hawajui faida za condom, kuna watu hawajui... No, unajua, umesha sama ni si comment wala ni... Hakuna no comment, ni yes or no? Hizo soma swali za kuniuliza. Sio no, sio yes? Iyo sio no, sio yes, niulize ingini. Okay, Ashanti ana mtoto? Napana. Okay. Ashanti ni bikira bila shaka? Makubwa. Ashanti, yes or no? Ni ndio hapana. Ashanti ni bikira. Ni bikira like. Mr. Kayo maswali. Ah, sasa si yes or no? Si ndio hapana. Kuna mengine siwezo kusema yes or no. Ah, sasa kwani kuna la ajabu? Ni ndio niko bikira? Hapana siko bikira. Kwani hiyo inahusiana na nini na hii? Na kazi yako ndio inahusiana kwa sababu ni mtoto wa kike. Kweli? Kabisa. Twende la mwisho. Ashanti anatumia bia. Yeah, sometimes. Mm. Mm. A ganja? No. Sigara? No. Okay. Sawa. So, maswali mengine manne. Utachagua moja. Sio kwamba eti hapana. Utachagua moja ambayo utalikubali. Mm. Unaona? Au utalikataa hilo moja. Sawa. Hivi muziki kwenye ushindani mkubwa. Ukitazama muziki sasa hivi kwa kwenye ushindani mkubwa sana, wale wasanii wapo kwenye ushindani mzito sana. Sawa? Kwenye soko la muziki kati ya Lolilo na Sat Bivi, nani mkali kwenye soko la muziki ambao unahisi kama anaingiza kipato chingi sana kwenye muziki? Sat Bivi anaingiza kipato. Kweli? Kabisa. Yeah. Na kama unakumbuka Sabindo alianza nani Lolilo alianza muziki mbele? Alianza. Lolilo ameanza na siwezi kumkritike Lolilo kwa sababu mimi nampendaga sana Lolilo. Kweli? Yeah. Mhm. Ni ameanza ni like niseme kama sijui alichezea bahati, sijui alicheza aje na na nani yake. Ni yeye sasa hapo. Mhm. Kwa
sijui kisi sasa hivi yupo, sijui ni ameshuka, sijui amefanya nini. Kwa sababu nimeona video yake ipo kule iko anasema sijui msaada, msaada anaenda kuomba kule kati yake. Anza kuomba hapa kwenye warundi wenzake. Kwenye nchi yake akaanzia hapa hapa then ndio akaenda huko. Lakini sasa ameenda huko huko direct sasa sielewi, ameenda kusielewi. Lakini naweza nikasema ni sat. Okay. Sawa. Tumeletewa mahari nyumbani mama. Kumbuka hujaolewa. Tumeletewa mahari nyumbani kabisa, mahari yako mezani. Sawa. Double jina mbidata, wameleta mahari. Lakini sasa inabidi tumchague msanii mmoja ili tukaolewe. Tumchukue nani first? Hakuna. Mama. Hakuna vrema. Kweli? Yaani wote sio guu yako. Kabisa. Yaani huwezi kumkubali hata mmoja? Sawa. Tumeleta mahari mimi na Landry Promoter. Tumchukua nani first? Hakuna. Kweli? Hata sisi tunatukata. Mama Ashanti. Ashanti, pesa ngapi uwezo kashika kwenye kazi yako, kwenye queen video? Kwanza pesa ngapi uwezo kutumikia hata hiyo vipi? Hapo unanipeleka kwenda kuitaja sasa. Sijasema ni kia, utachukua kiasi fulani, unaweza kuchukua kicho kiasi au kazidisha. Laki tatu kupanda. Yaani mtu kija tu na laki chini ya laki tatu, jamani msimtafuti Ashanti tafadhali. Kweli eh? Okay. Neno moja kwa mwanamke yote anayejiuza. Ujumbe kwa Ashanti kwa mwanamke yoyote anayefanya kazi ya kujiuza. Ni kwamba atafute kazi nyingine ya kufanya. Na aweze kujiamini yeye kama mwanamke. Ni kwamba hawezi kukosa. Ni kwamba hawezi kukosa kitu chochote kile. Maana ukijiuza unahitaji pesa. Okay. Ni kwamba akikaa hawezi kukosa mwanamke kumpa hizo pesa bila hata kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo ni kwamba hajiamini. Anaweza kupata kitu chochote kile bila ya hiyo kazi. Okay. Kwa sababu interview tumeifanya kwa Kiswahili, acha tujisukume mbele kidogo. Sawa? Harmonize na Diamond Platnumz. Tunaingia kwenye game ya Tanzania kidogo kwa sababu pia unaifuatilia. Harmonize na Diamond Platnumz. Alichokifanya Harmonize alifanya sahihi. Kuzungumzia siri ya ndani kabisa ya kule WCB. Sio sahihi. Sio sahihi. Angefanya nini? Kwa sababu alisema alikuwa kama anajitetea, anasema mimi kwa kweli na anajitetea. Sasa alikuwa hana chanzo, alikuwa na chanzo nyingine zaidi ya hiyo. Maana hapo ni hayo maneno ambayo ameongea. Na Joe sasa hivi wakimuita kumwambia elezea mengine hana. Kwa hiyo ni kama amejitoa na anataka kumdhalilisha, maybe Diamond anaonekana mbaya. Yeye kisa anamuita mchawi, yeye kwani ashika uchawi? Ashika uchawi pia. Kwa hiyo uhisi kwamba ni attention zake ambazo alizitumia pia katika hali ya kukuza labda followers, labda kukuza ya kutaka mambo mengi kwenye sanaa. Okay. Na alichokisema yeye, amesema kwamba pia WCB wanamdhalilisha na wanamchafua. Wanamdhalilisha ndio. Sasa tunao alikosea nini sasa? Wakati unasema ametaka kumchafua damu na anasema pia na mimi pia wamenichafua. Ni hiyo yote ni kwa sababu ya ushindani wenye wako nao, lakini bila ushindani hakuna muziki wenye utafuatiliwa. Huyo mchezo uje Burundi unaoonaje? Ni sawa. Itakuwa fresh. Na upo. Upo? Kati ya nani na nani? Upo tu wewe, elewa. Ushindani upo kati ya nani na nani? Unajua, usitaki kumuuliza maswali. Mimi ndio anitoke mimi mdomo niko. Kwa mimi ndio anitoke mdomo niko ngo eh? Yaani Empire Bantu Boy wameleta pesa. Ziko sawa, wanakuhitajia location kwa siku moja, masaa moja. Tunahitaji kwenda kwa video faster. Tunachukua nani? Pesa ya nani? Tunataka kuchukua pesa ya nani? Faster. Nani? Empire. Kwa nini si Bantu Boy? Ambao ningefanya nao muziki kwenye Bantu Boy hawapo tena. Si Big Fizzo yuko pale, nani yuko pale? Fizzo hapana. Kwa nini? Sijasema Big Fizzo. Si wako pale wasanii? Bado Bantu Boy na wasanii pia? No, nitaenda kwa Empire. Okay. Sawa, ni yari yako. Namaliza interview. Namaliza. Tumaliza mahojiano yetu kwa sababu watu wamesha kuelewa
kiasi fulani, lakini ingawaje kuna baadhi ya vitu kutaka kufunguka zaidi. Mimi waga kuna sipenda kumaliza kipindi bila siombi ushauri kwa waalikwa wangu. Mimi nataka nitaje majina watu mbalimbali. Kila mtu ndio unampa ushauri. Kwa sekunde moja moja tunaanza kwa Natasha. Ukipata nafasi ya kumshauri utamshauri kitu gani? Tamshauri azidishe bidii kwa sababu anatuheshimisha kwa kutuletea wasanii ambao ni wa nje kubwa pia. Mm-hmm. Kwao azidishe kufanya hivyo. Yeah. Mm-hmm. Okay. Big Farias. Azidishe muziki. Hizi ni nasaha za shati jamani, zipokeeni tafadhali. Ya, awe na bidii na yeye kwa sababu muziki ndio kazi ambayo ameichagua, kwa hiyo asante funguke basi. Mimi kama nakuona mambo mengi lakini kama unaficha vitu. Eh? Tutoe ujumbe moja kwa moja directly utakaowasaidia. Unajua tatizo ni moja. Nyie kama ma video vixen, watu ambao mnafuatilia industry, hamko tayari kufungukia wasanii. Mimi nafungukia kama naweza kuwafungukia. Okay. Kama nina kitu ambacho ninachokijua, kama ni kibaya kwao, kama mtu alimfanyia mtu kibaya lazima nimwambie hapa. So vizuri inabidi iwe hivi na hivi na hivi. Sawa. Ningala hapo kwa Big Fizzo. Kiri kuna double J kutoka Bantu Boy. Ilikuwa sawa au ilikuwa bado? Sio sawa. Ilikuwa sio sawa. Unahisi walitoka kwa nini? Unahisi? Kama contract yao imeisha ndio maana wakatoka, lakini sijui kama. Sio ongeza contract, ongeza. Labda na nyoo amependa. Maana naona kama wametoka tu na wanajiendelesha kimziki. Okay. Ha, asante mimi nikushukuru mama. Swali gani ungetamani nikuulize? Namna. Sijakuuliza. Hamna. Kweli? Basi mimi nimalize, namalizia kwa kutazama ulichokivaa leo. Sawa. Tuanze chini. Hapo umepigia hii ni bei gani? Eh? Viatu umenunulia wapi? Viatu umenunulia wapi? Shopping ya wapi? Sikiliza huyu. Ah, ndo kazi yao, wale wako kwenye kazi yao, achana na wale. Ni ndala tu za kawaida. Ndala, hizi ni ndala hizi? Ndala tu za kawaida. Mama. Please. Mambo mazito. Okay. Sawa. So, unavaga ile boro ile cheni ya mguuni? No. Kwa nini? No. Okay. Sawa. So, hii suruali umechukua wapi? Nanunulia nimenunua Tanzania vyote. Hapa haraka haraka umevalia ngapi? Sio hela nyingi kwa kweli. Kama tupimanishe. No, zinaweza kufika 200,000 tu. Kabisa. Mm. Avazi, hatujatia kucha, tuweka nywele. Yeah. 200,000. Hizo ni nywele zako au ni wigi? Nywele zangu. Kweli? Okay. Sawa. Na umesema huna tatu, huna tampango? Sina, siwezi hata nikaweka. Sina hiyo idea. Mimi nikionaga hizi mwanamke ana hizi, najua hafui. Wewe unafuaga nyumbani kweli? Kweli? Kwa nini? Umekuwa umedeka eh? Sio, no, ni wewe tu. Unataka unafua, unapa pesa unakufulia. Hivi hii saa mark gani? Rolex. Rolex. Bei gani? Watu wanajua bei zao. Wewe umenunua bei gani? Au umezawadiwa? Yeah, nimepewa zawadi. Okay. Mm-hmm. Kwa nini unaweka kope? Za kwako hazikuridhisha? Ah, nimeweka kwa sababu tulikuwa kwenye sherehe ya kiumbe. Kiumbe wangu ko. Kiumbe wako? Maana yake? Deep pups. Deep pups. Kiumbe ni mtu tamuona tu. Kiumbe ni rafiki yangu sana. Ah, ni mtu hivyo. Ah, au ni mpenzi wako? Hapana. Ah, ni mwanamke? No, ni mwanaume, ni like ni ndugu, ni kama kaka. Ah. Sawa. Okay. Mimi nakushukuru sana bibie, na sijui kama upe wako kabisa uchangu na vyovyote. Hiyo kala yako ni nature kabisa. Hamna mkorogo? Au kwani mimi niko mweupe sana? Sina uliza, hujawahi kuongeza kidogo viungo? Siwezi. Kweli? Msanii gani hutamani kabisa kuingia hata kwenye video yake? Twende moja kwa moja, tunamaliza kipindi. Hata ujisikia vibaya, jambo la kawaida Shanti. Come on. Wapo wengi lakini watajisikia vibaya. Mimi nakuomba huyu. Naongea nao kwenye simu sasa, lakini siwezi kuingia kwenye. Sasa ina maana wanafikia. Umeona mambo haya? Naambia kabisa mimi siwezi kuingia kwenye video. Basi tumchane mmoja. Siwezi kumwambia mbele za watu. Unajua watu wataangalia wengi. Kwa nini sasa? Si tuendee moja kwa moja. Unajisikia vibaya. Nani huwezi? Nani huwezi kuingia kwenye video hii? Nani? Msanii gani? Basi acha kutajia top 5 ya wasanii. Alafu naambia hivi, huyu siwezi nikaingia kwenye video yake. Sawa? Bien Frima, B Dondo. Sawa? Nani DJ Pro? Nani huyu? Nani huyu Mr. Champagne?
ni watano, nimewastaja haraka haraka. Wao kwenye kitengo pia cha Kiswahili sana hawa. Nani huwezi kuingia kwenye video yake kabisa? DJ Pro na hao wengine ni sa Mr. Champagne, DJ Pro na hao wengine nimewataja. Mama tunamaliza kipindi, nani? No, siwezi kuingia tu, siwezi. Nani? Nani huyo? Atajisikia vibaya. Amna. Kawaida mbona. Alafu unafuna sema sababu. Unataka kunichonganisha. Amna. Mimi nawapenda sana, napenda wasanii wetu. Ameokopa huyu jamani. Basi nikushukuru sana bibi, tumezungumza vizuri eh. Yeah. Nimekuchallenge. Swali gani ambalo nimekuuliza likakuchallenge kwa kweli? Ah, kwa sababu sikutarajia. Hiyo ubikira imetoka wapi? Ah, kutarajia kwa tawaniza masala ya ubikira. Hayo wengine mengine. Yaani umenipa unajua umenipa mtihani. Kweli. Hivi vitu ah. Kweli uzowei. Ulijota kuuliza nini sasa? Yaani maswali tu yoyote yenye ungeuliza ni kama hayo, lakini kwa sitarajii kabisa kama hayo yanaweza kuwa. Asante.